Sawa, asante, usiku mwema. Nikakata simu, utafikiri nimepiga mimi, yaani mara ilipigwa tena. Alikuwa yule yule afande jamani. Nilipopokea simu, jamani, si tumemaliza kuongea, lakini tu au bado kuna lingine? Wewe, mimi nataka kulala. Ushasema unanisaidia, inatosha. Kuna lingine? Nilishangaa mtu anacheka tu kama vile mimi ni kabibi kake. Alinikwaza sana. Sasa mimi ndio nimepiga afu wewe unakata? Unaona hiyo ni sawa kweli? Alisema Frankie. Kwa hiyo unataka nini? Au unataka kuniambia nini? Labda sema unachotaka kuniambia. Nilijibu kwa namna kama vile na mchamba. Napenda tu kukuona tu unavyoongea. Samahani, tunaweza kuwa marafiki kama hautojali, Alex alisema. Sawa, asante, usiku mwema. Nikakata simu, utafikiri nimepiga mimi, yaani mara ilipigwa tena. Alikuwa yule yule afande jamani. Nilipokea, jamani, si tumemaliza kuongea, lakini au kuna lingine? Wewe, mimi nataka kulala. Ulishasema unanisaidia, inatosha. Kuna lingine? Nilishangaa mtu anacheka tu kama vile mimi ni kabibi lake vile, yaani alinikwaza. Sasa mimi ndio nimepiga afu wewe unakata, unaona hiyo ni sawa kweli? Alisema Frankie. Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Labda sema unachotaka kuniambia. Nilijibu kwa namna kama vile na mchamba. Napenda tu kukuona tu unavyoongea. Samahani, tunaweza kuwa marafiki kama hautojali, alisema Frankie. Nilijikuta na tabasamu tu. Wewe au una mengine? Sio rafiki, nilisema huku naguna kama vile simuamini yani. Amna ile, nataka tu nikuzoee. Wewe una kitu kimenifurahisha kwa mara ya kwanza. Nimekuona tu nikakuona kama nikasema yes, that I want. Alisema mimi huko sikumuelewa alichokisema, yaani anamaanisha nini. Pale pale nikamshushia matusi. We, koma, usinitukane tu. Mtu mwenyewe hata majengo ya shule sijawahi kuyajua. Kwa hiyo usinivuruge kabisa. Upo hapo? Nilisema. Alicheka tu akaniambia usiku mwema, akalala. Sikuelewa hata anachomaanisha. Asubuhi naamka nakuta muamala wa shilingi 50,000 na SMS inasema, samahani, nimekurudishia pesa yako. Najua umeitafuta kwa hali na mali kumtoa rafiki yako. Uwe na siku njema, ila natamani uwe rafiki yangu. Namba ilikuwa ngeni kwangu, ikabidi nikaangalie kwenye sehemu ya namba zilizopigwa. Nakuta ni yule yule afande. Nilishangaa, yani karudisha dhamana. Nikatabasamu nikasema huyu ana lake sio bure. Aya, ngoja tuone itakuwaje. Niliamka nikajiandaa nikaenda zangu dukani. Narudi sasa, ilikuwa ni usiku mida ya 2 hivi. Napita zangu mitaa, yani mtaa kwa mtaa, ninachomaanisha nakutana na ngumi, watu wanapigana balaa. Ikabidi nisimame nishuhudie kwanza makelele, hasa anavyoambiwa hadi raha. Yani mimi hii ndio burudani yangu kabisa, watu wakipigana. Mimi natamani hata nununue Pepsi ya baridi nikanywe. Sasa bwana, sijui ni saa ngapi, kuna mtu alienda kuita polisi, yani ilikuja gari likatusomba wote pale, tukapelekwa kituoni. Nyie kwanza hatukuingizwa kituoni ndani, tukaambiwa tupige simu
kwa watu wetu wa karibu, nampigia na hapatikani. Nikakumbuka nina namba ya afande Frenki, nikaamua kumpigia. Aliniambia anakuja muda sio mrefu. Nilishukuru, ni aje hakuchelewa, aliwahi yani ile kufika tu. Akapigiwa sauti kali kweli, akafika hata bora maelezo, akunichukua tu. Niliondoka kwa mbwembwe. Mwanamke wa bosi huyo akaniweka kwenye gari. Sikuwa na upinzani wa aina yoyote. Kumbe na wewe kakorofi kiasi hicho lati. Nikatabasamu hadi jibu nilikosa yani. Namna bwana, mimi nilikuwa mpenzi mtazamaji tu, yani hata sikuwa nagombana. Si unajua mambo ya kusherekea ugomvi tena. Nilisema kwa aibu kweli. Alinitazama akanikonyeza. Okay, napita nyumbani mara moja kubadili hizi nguo, alafu nikupeleke kwenu, sawa? Alisema. Nikakubali. Sijui alikuwa anajifikiria kitu gani yani. Tuliondoka mpaka kwenye nyumba yake kubwa, yani haina maelezo. Nikawa najiuliza, maskini na kuwa ana pesa mingi kiasi hiki, wapi na wapi? Ila nikaacha umbea. Akashuka akafungua geti, tukaingia ndani. Nikawa nimekaa sebleni. Alikuja na chakula kwenye sahani akanipa. Aya, kabadili sare tuondoke, mama yangu ananisubiri. Nilisema saa ngapi? Hajaanza kunisogelea yani. Akaanza kunisogelea, akawa ananisogezea lipsi zake kwangu, akaanza kunipa juisi, na mimi nipo dhaifu sana hapo. Alizidisha zaidi, nikajikuta naanza kulegea, naguna nikaanza kumpapasa upande kichwa. Tunaenda kulala bila kutongozana. Aliendelea, alinikamatia vizuri kiunoni, akazidi kunisogeza karibu zaidi kiasi cha kwamba hata ningejitahidi kutoka nisingeweza kuchomoka hapo kwenye mikono yake. Alikuwa ana kifua kizuri, maana nilijua kuchezea haswa, yani nilijua kukipapasa kisawa sawa nye. Aliendelea kunipa juisi na mimi nikitoa ushirikiano wa nguvu wa hali ya juu, yani hali na mali. Alinichanganya kupita maelezo. Akaanza kunishusha mikono kwenye kipochi manyoya yangu taratibu, yani kiaina fulani hivi. Alizidi kunichanganya zaidi. Aliniwekea mkono wake akawa ananichezea kidude changu kisawa sawa nye, huku mkaka au vidole vyake vina uchao jamani. Nikazidi kutoa sauti zile za dipu in kabisa, sijui ndio zilikuwa zinanichanganya, maana ndio alizidi kuvurugwa. Akaamua ashuke na ulimi wake, akafungua kifungo cha gauni, maana nilikuwa nimevaa gauni la vifungo. Akanifungua taratibu ile adapter, uweze amini, kifuani. Akaanza kuninyonya shingoni, na pagawa jio jamani. Akachukua muda mrefu, yani akanibinya chuchu zangu jamani. Hapo mbona kwa bibi nishaloa, akili yangu ilishapagawa. Akanituma nishushe mkono mpaka
kule kwake kwenye pipi, nikaishusha mpaka kwenye koke yake, nikawa naichezea na mimi. Akaamua kushusha ulimi mpaka kwenye kifua. Nyie aibu naona mimi, acheni tu jamani. Akaona bado sijachanganyikiwa vizuri, akaamua kushusha ulimi kwa bibi. Nyie ananiua huyu, anajua kuchezea huyu mjinga. Nyie mbona kama ananitesa sana, njooni basi kwa wingi. Nikaanza kupiga kelele kwa nguvu, maana taratibu ilikuwa naona sisikii raha vizuri. Yaani akaleta midole yake mdomoni, nikaanza kuzidisha kunyonya balaa. Akawa kama vile na yeye anapagawa kunitoa vile vidole mdomoni. Akaona alete lips zake kwangu, aweke kidole kwa bibi. Kinapita sasa, ngoma haipiti nyie, hadi akashusha ulimi huku natamani kiingie jamani, maana naona kabisa ananichelewesha kuingiza. Afande weka basi hapo, nimelegea vibaya vibaya yani. Akaona ngoja anitanue vizuri miguu yangu, akaniweka pale kifuani kwake. Mimi nikabaki nimekodoa mimacho. Akawa anajaribu kuweka, mbona inauma hivi? Nyie ndio huwa mnaumia hivi kwani, au mimi tu? Nikaanza kupiga ukunga, akafosi mpaka akaweka. Nyie nikaanza kulia sasa, maana hapo chozi lipo linanitoka, jicho moja kama natoa pua yani. Afande inauma jamani, alikuwa hata haniachi afande jamani, mimi naumia jamani, nisamee, nataka kuwahi nyumbani, niache mimi naumia. Alikuwa hasikii zaidi, anaongeza kasi na kupunguza tu, mimi nalia. Akaanza kunguruma, lati wewe mtamu sana, nisamee. Nyie nilitamani kulia, ndio anazidisha kushuka na kupanda, akaongeza na kasi juu. Nilikuwa natamani nikimbie, ila kanikamatia kwa nguvu, siwezi chomoka nyie. Nilikuwa naumia sana ile siku, nililia ila wapi, alikuwa hataki kuniachia hata kidogo jamani. Alikuwa anafanya kwa sifa yani, mpaka huzuni. Alimaliza anatoa hivi, nashangaa na damu hizo. Nikaanza kupiga kelele, akili yangu inanituma, kanichana. Umechanika Frenki, umenichana, ona damu zinatoka. Alisema huku nalia vibaya. Hapana, sijakuchana, twende kwanza hafu nitakwambia kwa nini hiyo damu, sawa? Alisema Frenki huku anatabasamu, wakati mwenzie nimeumia. Huyu ananichukuliaje kwanza? Alinibeba mpaka kwenye bafu, akajitahidi kunilaza, akapunguza na yeye nguo zake, akafungua bomba la mvua, akawa ananimwagia maji tena. Ilikuwa sijui nimesitiwa, maana yalikuwa yanatoka ya moto fulani hivi, mpaka nashangaa maji bombani yanatokaje ya moto, au ndio ushamba. Ili kwa jinsi alivyokuwa ananigusagusa, nikajikuta kabisa hii ni njia ya kunichanganya, ila nilichanganyikiwa pia. Nikamkumbuka inauma we nani, hata kama ni wewe unaweza. Alimaliza akaniweka kitandani. Muda huo sijui simu yangu ipo wapi yani. Nilijikuta nimesahau mama mimi nakaa kwetu pia.
haya nipeleke kwetu, kumbe ndio ulivyo wewe. Kwa hiyo umenitoa kule ili uje ulipe, si ndio? Na ndio maana ukanirudishia ile 50,000, si ndio? Kumbe wewe ni mshenzi sana. Hakunijibu, alikuja akanivuta, akanikumbatia tu, akaniweka kifuani kwake bila kusema kitu chochote. Nikaanza kumpiga makofi wewe, mpaka nikachoka mwenyewe. Jitu sijui la chuma. Nirejeshe kwetu na kuambia Frenki, nipeleke kwetu tafadhali na kuomba, sitaki kukaa na wewe hapa, tafadhali nirudishe kwetu na kuomba. Ushalipa ulichokuwa unakitaka, tena umefanya makusudi mpaka nimechanika. Nilisema huku nalia, nasikilizia maumivu. Mimi sijakuchana lati, ni vile tu wewe hujawahi kukutana na mwanaume. Natamani wewe hapo ni bikra kabisa, yani mimi ndio wa kwanza kwako kipenzi. Ndiyo maana imekuwa hivyo kipenzi changu, ila nisamehe, nimejikuta tu automatically imetokea, haikuwa kusudio langu. Alisema, wewe mimi sio bikra sawa? Mimi mbona mara ya kwanza nilishawahi kuwa na mwanaume na nikakutana naye, wewe umenichana. Nilisema kwa kufoka, japo bado nalia, maana maumivu yake yasiyo ya kawaida, au jirani ni maumivu Promax. Kwa hiyo unataka kuniambia una bikra mbili au? Hebu nieleze ili kuwaje mpaka mkakutana, maana ukute hata amkufanya kitu. Unasema eti ulikutana na mwanaume au ana kadude kadogo kama kidole changu cha mwisho? Aliuliza Frenki. Niliona aibu, ila lazima nisibishi kabisa kama kanichana. Ninachojua mimi sio bikra kabisa, asinisingizie usiku. We ana naniliu kubwa bwana, mkono wangu ile yeye alikuwa anasubuhua tu kwa raha hapa, yani anafanya vivyo mpaka katoa yake maji meupe, afu anasema eti mimi bikra. Wewe shika adabu yako. Nilisema hapo kwenye fanya hivi kwa ajui nilikuwa naonyesha kwenye kitanda jinsi alivyokuwa ananifanya kwangu yule mwanaume. Acha acheke, mpaka nikabaki na mshangaa, hii mjinga kweli. Nilicheka nini kama mpuuzi? Unacheka nini? Mimi bibi yako, sio? Kwa hiyo umeona umeniumiza, unaanza kujichekesha hapa. Unaona mimi nimekuwa mchekeshaji au? Hapa nipeleke kwetu, maana umenikasilisha, umeniumiza, na vyote hivyo bado unacheka, unachukulia kawaida Simaanishi kwamba na kucheka au wewe ni kichekesho, yani umeniacha hoi kuniambia kwamba eti wewe sio bikra, na wakati umepigwa blashi tu umeachwa, wala hata hajatoa bikra, na mimi sijakuchuna hata vile. Nimekuona tu ni bikra, sawa mdada? Nilimkata jicho linaloongea na kumtukana kimoyomoyo. Juu alikuwa ananikwaza vibaya mno. Haya, usimtukane moyoni, niambie live, mimi huwa haya nikutukane? Alisema kiurahisi tu, jinga hili mimi ilikuwa ninanikwaza balaa, yani wewe nipeleke kwetu tafadhali, kabla
mengine sawa, nipeleke nyumbani tu. Nahisi baba na mama wananitafuta kama hela. Alinitazama kwa maana alinitazama kwanza, maana muda huo naongea alikuwa bado nipo kwa kifua chake. Akawa na tabasamu tu, akanitazama, akanitoa kwa kifua chake. Sasa akanikasirisha. Sasa hivi sijui sasa 6 hii, sijui saa 5 ndio unataka uondoke? Haya, nenda, mimi sitoki saa hivi. Kama unaweza kwenda nenda, acha korofi, maana najua siku hizi wewe ubishi. Nenda mama. Nilimtazama na maneno yake nikajisogeza nye kutua mguu chini. Unatulika ukunga wake mmoja tu hadi kurudisha juu. Nikashindwa, nikabaki napiga mayowe tu hapo. Akanitazama, akabeba mguu wangu, akauweka kitandani. Sasa nilale vizuri. Umeamini kama huwezi kutembea? Kwa hiyo tulizana, utaenda kesho, nitakupeleka sasa. Lati alisema, yani unaongea tu kama vile kamjinga. Tafadhali usiniguse, nitakuzibua, nilisema nikijivuta na kujigogesha nilale. Alitaka kunifunika shuka alilokuwa akajifunika yeye. Nikaona atanichanganya huyo mpuuzi. Nikaamua kumsukuma nye usiku. Kulikuwa na baridi hadi nikalitamani. Kumbe alikuwa hajalala, yani wote in short wote tulikuwa hatujalala hata robo. Akaamua kunikumbatia lile joto lake. Nilifanya nikalala unono kabisa, yani baridi yote ilikwisha. Asubuhi naamka nipo peke yangu. Nakumbuka natakiwa kwenda dukani na sijalala nyumbani, ila sikujali kuhusu nyumbani, maana nilijua nitapata cha kusema huko. Nikawaza dukani lazima niende. Nikaona hapa yasiwe mengi, najitahidi hivyo hivyo, hata nikienda mguu kulia mguu kushoto, ila niende dukani tu. Ila najitahidi kushuka, namuona mtu anakuja na bakuli la supu. Nikabaki na kodoa mimacho. Haya, kunywa hii sasa, utapata hata at least nguvu, maana najua una njaa uweze kuwa sawa. Na kweli kama vile aliotea alilokunywa na chap, hata listi kule kupepesuka kukapungua, yani nikaweza hata kuinuka japo kwa kushika vitu baadhi. Nikaingia bafuni. Haya, nguo zipo wapi kimbembe? Haya, nguo zangu zipo wapi? Niliuliza. Usijali, nimerequest zingine kwa ajili yako, usijali, zinafika sasa hivi, alisema Frank. Nilimkata jicho kwa baya kweli kweli. Wewe, mimi sina shida na hizo nguo zako, nataka kuondoka kuelekea zangu dukani kwangu asa hivi, kwa hiyo usinizungushe. Upo hapo, niliongea huku nampandishia na kumshusha kwa dharau na nyodo yote, ila hakunisikiliza wala hakunipa chochote kweli. Vitu vyangu zaidi ya kunipea nguo alizonunua yeye, nilivaa ile kishingo upande, ndiyo hivyo. Haya, nipeleke dukani kwangu haraka, nilisema kwa amri. Utadhani mimi ndiye mwenye gari au mimi ndiye mwenye nyumba? Umependeza, unafaa kabisa
kwenda kwetu wewe na kupeleka nyumbani kabisa kwa mama Frenki. Alisema Frenki. Sikutaka kumtilia maanani. Mimi nilikuwa nataka zangu kwenda kwanza dukani kabla ya kila kitu, afu na yeye alikuwa ananiletea ujinga tu hapo. Wewe acha kujikosha. Masuala ya kwenu mimi hayanihusu. Tafadhali na kuomba mimi unipishe tu niondoke zangu, maana huwezi kunipeleka dukani. Nipe pochi langu, lipa pesa za kutosha kunipeleka dukani. Kwanza huku sijui ni wapi. Nilisema ni kweli, nilikuwa sijui ni wapi. Masaki, unataka kupajua zaidi? Hapa ni Masaki baby girl. Upo maskani, alisema Frenki. Kumbe karibu hivyo na uhai kabisa Magomeni. Ni hapo tu. Kwa hili sina muda wa kusubiria zaidi, alisema. Hapana, mimi hapa nitakupeleka dukani, usijali, sawa? Dukani nakupeleka. Hata hivyo bado haupo sawa. Unaweza ukamuita yule rafiki yako akusaidie kukaa na wewe kama utaweza, alisema Frenki. Wewe samahani sana, usiniingilie kwenye mambo yangu. Wewe ushafanya ulikuwa unataka kufanya, maana najua wewe unipendi bwana. Ulikuwa unataka kulipia ulichofanya na sio kingine. Inatosha, sitaki msaada wa kea zako, koma. Nilisema hakunijibu kitu wala nini. Nilichukia mno. Mimi shida yangu ajibu tu, anaelekezee kumsaidia. Aliniambia tu tuondoke. Tukaenda mpaka kwenye parking. Alikuwa ananisaidia kunishika mkono, maana kubebwa nilikataa kabisa mimi. Akaamua kunisaidia kwa kunishika mkono. Tukaondoka mpaka mitaa ya Magomeni Mikumi. Dukani kwa mama ni duka la nguo tu la kawaida. Tunauza modelette, vindala, vipochi na vinguo vingine vya kike. Karibu jamani, napatikana Magomeni Mapipa. Alinisaidia kufungua pia na duka. Sikutaka hata kumshukuru mimi. Aliondoka, ila alikuwa kapendeza, maana alikuwa hajavaa hata hizo nguo za kiaskari. Alikuwa kavaa kawaida, afu alikuwa ananukia ile harufu nilikuwa naisikia hadi kwenye ila nguo nilikuwa nimevaa. Niliamua kumuita Nasla kwa kweli, maana nilipokuwa najisikia alikuja mpaka dukani. Shoga, hii harufu mbona sijawahi kuisikia kwako wewe? Perfume zako za 2022. Haya, vipi, unataka kunukia visenti za 50,000 kipenzi? Nilitazama nikatamani kucheka, maana story yake inahuzunisha. Nikabidi niingize mada nyingine. Kipenzi, naumwa, nimekuita unisaidie kukaa hapa, utulie, unisaidie. Kukabana na hawa wateja wangu pasua kichwa. Sawa kipenzi, nisaidie tu mami. Alafu mama jana alikupigia simu? Niliuliza swali ambalo najua ni la umuhimu. Hapo jana umelala wapi? Umenifanya nimesema uongo? Mjinga wewe. Sema jana umelala wapi? Mara mteja akaja, nikashusha hadi pumzi kwa nguvu zote. Mungu yupo na mimi muda wote. Ashukuriwe tu, maana sijui
ningewezaje kujielezea eti? Jamani, nililala kwa mwanaume? Hapana, siwezi kueleza. Haya, namaliza hapa na kurudia. Uniambie mimi umelala wapi jana? Sawa kipenzi, kama tumepata shemeji huko uniambie mapema, nisije nikaanza kuunganisha wanaume mapema. Ila nasa bwana, hakuna kitu bwana, mimi nimelala zangu tu kwa rafiki yangu, alisema akadakia. Hapo hapo, una rafiki gani? Ukinitoa mimi? Wewe sema tu. Haya sawa, huwezi kusema, nitazame machoni, nitaelewa unataka kuniambia nini. Maana hakuna mtu namjua kama wewe, yani nakujua kuliko unavyojijua. Yani niambie tu lati wangu cha mdomo. Alisema na ni mbea huyo kuliko hata umbea wenyewe. Yani alinitazama tu, kweli ananifahamu vizuri yani kuliko ninavyojifahamu mimi mwenyewe. Alinitazama vizuri kwa makini, akaanza kucheka kwa nguvu. Nilikuwa sielewi anacheka nini yani. Niambie kipenzi, huyo mwanaume ulilala naye ni nani? Maana ni kwamba ndio kakutoa bikra, kumbe ulikuwa unanidanganya, kumbe bado bikra ya. Nihadisie sasa oga tangu. Alisema na mpaka niliona aibu jamani, anaposema alafu mkavu kama kakamuliwa ndimu jamani. Ilibidi nimwadisie kila kitu kama alivyotaka, maana nilikuwa asiwezi kumficha kitu. Ananielewa kuliko ninavyojielewa yani. Leti umekuwa mkubwa sasa hivi. Jamani kipenzi, kwa hiyo hajakwambia kama anakupenda, ila hata kaka alikuwa kukutamani tu, lazima atakueleza. Maana kwa hali aliyokukuta nayo lazima atakaa mwenyewe kwenye mstari huyo. Kipenzi changu, hata usijali bwana, hana shida huyo, umesikia? Hata kama alikuwa tamaa tu lazima atakuwaza, maana mwanamke bikra ana ladha yake ya kipenzi. Wewe naye umekaza miaka 28 na we kiboko. Yani mimi mwenzako nilikuwa najua sio bikra toka kipindi kile cha Huseni, ujue. Ndio kaniambia eti nilipigwa blashi tu. Mimi nilikuwa naelewa basi blashi ni nini, ndio nikajua bikra yangu imeshatolewa tayari. Ila wewe naye sijui utakuwa lini yani jamani. Haya, ushaelewa, unaweza akakupiga blashi tu akasema mmefanya mapenzi. Haya, kaa hapo nikufundishe bwana, wewe ushakuwa mkubwa, na wewe kwenu ungekuwa na mdogo wako, sijui ungewapa nini wadogo zako, maana ujui lolote, ndio maana ukawa last born. Alafu wewe unajua kabisa sipendi, wewe fanya kama ulivyoniambia habari ya kuniambia mimi, ndio maana last born sitaki. Nadhani tumeelewana, sitaki. Basi tuliongea mengi, alinielekeza mengi ambayo mimi sikuwa nayafahamu. Nilimuona kama vile mdada mmoja kwangu kinoma nauma yani. Baada ya pale muda wa kufunga ulifika, japo Nasta aliwahi kuondoka na kuelekea kwao. Mimi nikabaki nafunga ile nataka, naona gari limepaki pembeni. Sikushangazwa hata, nikajua tu ni gari la mtu kaja kupaki pale. Nikawa ninaendelea na mambo yangu hapo, bado nina maumivu kwa mbali ila sio sana. Wakati sasa nimemaliza
nashika njia niondoke, nasikia honi ya gari inalia. Sikujali mpaka lile gari likafika mbele yangu. Nikasimama, nikageuka sasa nitazame, nakuta ni afande kavaa gwanda. Unaenda wapi? Kwa kutembea. Wakati mpenzi wako nina gari kabisa, alisema afande. Wewe, upendo huo wa mimi na wewe umetokea wapi? Mimi sio mpenzi wako. Samahani, mimi sina mpenzi, kwa hiyo uniache tu. Umesikia wewe? Tena wewe. Asante kwa kuangalia, usisahau like na kusubscribe.